Na kama umepoteza mlango wa ndoto kupitia ibada ya siku ya leo ya kufuta makaburi, kwa sababu kuna makaburi mengine yaliyopandikizwa kupitia mlango wa ndoto. Ulijikuta tu umeota umedumbukia shimoni, kumbe ni watesi walikuzamisha, wakafanya misheni, wakaona huyu dada mbona yuko vizuri, huyu dada mbona anapanda, hebu tumporomoshe. Hiyo ndoto ulipewa taarifa. Leo ndoto zozote ulizoota za kuchimbiwa kaburi, ndoto zozote ulizoota za kushushwa, ndoto zozote ulizoota za kuharibiwa, usikubali kung'ang'ana nazo tena. Yaani leo katika maombi yako, omba kabisa, mwambie Mungu, ni kanuni na ni sheria, kila mwanadamu anatakiwa awe na mlango wake wa ndoto. Na shetani anajua matokeo ya maisha ya watu yako hapa. Kwa hiyo akifunga upande wa ndoto, amefunga na kesho yako. Sasa leo unamwambia Mungu, nifungulie mlango wa ndoto, nipate kujua yanayokuja, nijue yanayofuata. Ibada ya siku ya leo iwe ni ibada ambayo mimi sehemu hii niendelee kuiona ni mahala pazuri siku zote, miaka yote na kipindi chote, na nisije nikakosa kwenye ibada hata moja. Kwa sababu ukiwa mtu wa kusikiliza neno tafsiri yake ni kushiba. Kwenye ulimwengu wa kiroho ni chakula. Neno tunapofundishwa, ndio maana baba yetu Prophet Jackson Ibrahim akipanda hapa anatupatia neno, na neno analotupatia ni kwa ajili ya kutujenga kufuatana na msingi wa ibada tulionayo, ili kama umekuja na makorokoro mengine ambayo yalikuchafua nafsi, yalikuchefua wewe, uyaondoe, ili yeye anapokunyanyua iwe ni rahisi kuzungumza na wewe. Kwa sababu ukishindwa kwenda sawasawa na prophet, manake unapishana na muujiza wako. Hata maandiko matakatifu yanasema, kitabu cha Amosi sura ya 3 na mstari wa 7, maandiko matakatifu yanasema kwamba Mungu hawezi kutenda jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake au manabii wake. Neno hili husianisha na kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29:29 kwamba siri zote ni za Bwana wetu Yesu Kristo, isipokuwa mambo yanayofunuliwa ni kwa ajili yetu na watoto wetu. Kwa maana gani? Amosi 3:7, Mungu anasema hawezi kutenda jambo lolote kama hajamfunulia mtumishi wake kwa habari ya maisha ya mtu. Sasa wewe, kitendo cha kuja hapa, ulivyouandaa moyo wako kutoka nyumbani kwako, tayari Prophet Jackson Ibrahim Mungu ameshamfunulia habari ya maisha yako. Ndio maana leo utapata unabii, na leo prophet ataongea kitu ambacho Mungu amemwambia kuhusu wewe. Hii ibada ya siku ya leo ni ibada ya kuambiwa kuhusu maisha yako, na tayari Mungu yule anayetenda kwa maelekezo kama alivyomwelekeza Prophet Jackson Ibrahim kwamba kuna mama mmoja atakuja, akishakuja nitakufunulia habari zake na siri zake, kwa sababu Yesu Kristo yeye ndiye anayezijua siri kuliko sisi. Siri zote unazozijua ni za Bwana wetu Yesu Kristo, lakini mambo tunayofunuliwa ni ya kwetu sisi na familia zetu na watoto wetu. Ukishafunuliwa, tafsiri yake ni kwamba ukielezwa wewe ulitakiwa uwe fulani, hiyo ni siri Mungu amempa prophet, amekwambia wewe. Ulikuwa huijui. Na ndio maana kuna watu wengi hapa wanafika, anaelezwa, mbona anakuona ng'ambo? Anasema, prophet, unaniona ng'ambo? Una passport? Baba yangu sina passport. Inakuwaje? Changamka wewe, tafuta passport. Ile prophet anakuwa na uchungu kwa sababu ameshafunuliwa siri, ameona ukweli wa maisha yako, ameona yani wewe sio kuendelea kuteseka Bunju. Yani wewe unatakiwa uende sehemu fulani zinaitwa New York City, uende London, uende Brussels, Ubelgiji. Yani anakuona kabisa wewe ni wa kimataifa, ila umeganda hapo na ubunju wako. Usigande kibunju. Kataa kwa jina la Yesu. Kwamba wewe ni wa kimataifa. Kwa hiyo ukiona prophet amekunyanyua, anataka kuzungumza na wewe, weka umakini mkubwa sana, kwa sababu tayari neno la Kristo limetimika katika kinywa chake. Ameshapewa siri ya maisha yako. Anapotembea anapiga jicho, anamwangalia kila mtu.
Hata kama akikupa kisogo hivi, wewe kule ameshakusikana. Na ndio kwa maana anaweza kasogea mpaka huko, alafu akafika mpaka hapa na asimnyanyue huyu. Ukashangaa, wewe mama, huyo ni nani? Ni Yesu Kristo anayemuongoza Prophet Jackson Ibrahimu kuiona siri ya maisha yako, kwa sababu namna ulivyofungwa kwenye maisha yako wewe hukujua, lakini anayejua siri sirini ni Yesu Kristo mwenyewe. Na yeye anasema katika kitabu cha Amosi 3:7, hawezi kuyatenda mambo mengine mpaka awafunulie watumishi wake na manabii wake habari ya siri yako. Kwa hiyo wewe uliyefika leo utafunuliwa siri zako. Faili lako liko kwa prophet tayari. Yeye akipanda tu hapa atafanya anayofanya kwa mujibu wa maelekezo, atafanya. Muda ukifika anapoelekezwa na Roho Mtakatifu, unashangaa amekunyanyua. Na ndio kwa maana unaweza ukakaa siti za mbele, lakini Mungu kama hajampa siri ya maisha yako, hasemi na wewe, anasema na wa mwisho. Hiyo kitu ndio kitu ambayo wewe unatakiwa ujiungamanishe nayo ili kufufua vitu vilivyokufa vinatakiwa vifufuliwe, na makaburi yoyote ambayo waliotuchimbia ili kuzuia mambo mazuri kwenye maisha yetu leo yanafukiwa, na wao tunawafukia. Kila kaburi lolote lililowekwa, kila kaburi lolote lililoanzishwa ama lililoandaliwa ili wewe Mwajuma, iwe wewe Jumanne, ili wewe nani uingie kwenye ile kaburi wakufukie, leo wanachanganyishiwa wao, wanachimbiwa wao maradufu. Kama walikuwa wamechimba shimo la futi ngapi, manake wao watachimbiwa shimo la futi refu zaidi, wasikupate tena. Unachotakiwa kufanya kuanzia leo, prophet anapokuja hapa, habari ya kukumbuka mabaya kwenye moyo wako acha. Watu wengi tunaumizwa na mambo mabaya, na prophet alizungumza jana, shida sio kufanyiwa mabaya. Mabaya acha wakufanyie. Shida inakuja katika kuyakumbuka hayo, kwa sababu kwenye kukumbuka mabaya ndio unakumbuka maumivu. Niliachwa, nimetelekezwa, nimetukanwa, nimepewa tusi hili. Hivi mimi kweli kupewa tusi hili? Mimi huyu kabisa. Mimi hivi handsome boy wakupewa hili tusi? Beautiful girl wakupewa hili tusi? Mama la mama wakupewa hili tusi? Baba la baba mbavu kweli 6 pack wakupewa hili tusi? Sikubali, napambana naye. Sikubali, nashindana naye. Kumbe unaposhindana naye, lile ni kaburi shetani aliliandaa ili ukijichanganya tu anakufukia. Sasa wewe unatakiwa useme tu, nimeshajua siri zenu, fanyeni ubaya wenu, ila kwenye moyo wangu sita. Ukirudi na ukikutana nao, hello, hi. Hello, hi. Wanasema kwani huyu ana moyo gani? Mbona haumii? Na mbona tumemsema sana huku? Inakuwaje? Kumbe wewe ulishapata siri ya kimadhabahu. Madhabahu imeshakusaidia kujua kwamba ili ung'are, ili uishi maisha marefu, acha kuishi na vitu vya zamani. Ishi maisha mapya, kwa sababu Yesu Kristo yeye ni leo, kesho na milele. Lakini pia Yesu Kristo ni mpya kila leo. Ndio maana Yesu alivyosulubiwa, alivyoteswa, akafa na siku ya tatu akafufuka. Tafsiri yake, kitendo cha Yesu kufufuka ina maana alifuta mabaya yote ambayo aliyofanyiwa, alifuta mabaya yote ambayo walimwandalia yeye, akaja na ukurasa mpya wa kuikomboa maisha yako. Kama Yesu angekuwa na visasi, basi yeye angewarudisha wale wote waliomtesa, alafu aanze kucharaza kiboko mmoja baada ya mwingine. Kama angekuwa na yeye alikuwa ametawaliwa na hiyo roho ya kukumbuka mabaya, baada ya kufufuka ile siku ya tatu, manake Yesu na yeye si ameshafufuka, si amekuja na nguvu mpya, si hakuna kumshika. Sasa na yeye angesema, haya wote walionitesa njooni hapa, wote walionitesa njooni hapa, natandika kiboko mmoja baada ya mwingine, kiboko mmoja baada ya mwingine. Lakini Yesu hakuwa na moyo huo, na hiyo akili kwa Mungu haipo, kwa sababu yeye ndio mwingi wa mema yote, na mazuri yanapatikana kwa Yesu Kristo. Mabaya yako upande wa pili kwenye nguvu za giza.
na hawa ndio wanaosababisha kutuumiza mioyo yetu. Mioyo yetu imeumia sana jamani, tumeumizwa sana jamani, na watu wanaotujua na wengine tusiowajua. Yani wanapanga tu mission, wanakusogelea alafu wanakuangusha. Hizi roho za kutunza mabaya ndio roho zinazotuchelewesha kuziona baraka zetu. Kupitia ibada ya siku ya leo ya ufunuo, Yesu ajifunue kwako kupitia neno la Prophet Jackson Ibrahim. Yesu ajifunue kwako kupitia ndoto na kupitia Roho Mtakatifu wa hii madhabahu aliyetufia msalabani, alafu akabeba dhambi zetu zote na sisi tukafanyika kuwa wapya. Bwana Yesu awe upande wako. Yesu alijitoa sadaka kwa sababu ya mambo yetu. Sasa na wewe leo unatakiwa uamini. Simama na msimamo wa kutoa sadaka kamili, sadaka kutoka moyoni. Ilipo hazina ya mtu ndipo ulipo na moyo wake. Ukiamini utapata matokeo. Yairo, mtoto wake, binti yake alikufa. Baada ya binti yake kufa, Yairo aliamini na alimkimbilia Yesu. Katika kitabu kile cha Marko sura ya 5 mstari 41 mpaka 43. Alimfuata Yesu Kristo, anamwambia binti yangu amekufa, lakini Yesu aliiona imani ya Yairo, akamwambia binti yako hajafa, amelala, rudi huko. Manake Yesu alifufua maisha ya yule binti. Na wewe leo ukijiunganisha na sadaka yako kwenye madhabahu, Yesu anafufua vitu vilivyokufa kwenye maisha yako. Yesu anafufua afya iliyokufa kwenye maisha yako. Yesu anafufua njia zilizofungwa kupitia lile kaburi linalozuia mambo mazuri. Na baada ya wewe kutoa sadaka, kuna mlango wa mazuri utafunguka kupitia ibada hii. Milango iko miwili, chagua unaenda kwenye mlango gani. Kuna mlango wa mambo mazuri, kuna mlango wa mambo mabaya. Mlango wa mambo mazuri ule pale ulivyoingia tu hapa ukaielekea International Ministry, hapa kuna mlango mzuri. Ukisimama imara, huu mlango utakufungulia mambo yako. Cha kuzingatia, kuwa mwepesi kukimbia na kujifungamanisha na hii madhabahu. Prophet anapopanda tu madhabahuni, uwe mwepesi, kwa sababu baba yetu tayari ametoka kwenye maombi, yuko charged. Yaani ana nguvu nyingi sana za kiroho, na Yesu Kristo ameshamfunulia habari ya siri zako na maumivu unayoteseka nayo. Leo anakuja kukufutia hayo maumivu kwenye moyo wako. Ukitoka hapo unatoka ukiwa mweupe na mambo mapya. Kwa hiyo hakikisha, awe ni jirani yako, awe ni rafiki yako, awe ni shosti yako, hakupenda upewe mshahara, hakupenda upewe posho, hakupenda upewe chakula, hakupenda upewe mavazi, leo inakula kwake. Atake asitake, tunafunga habari ya mabaya, tunafungua habari ya mema. Kwa hiyo prophet akipanda madhabahuni, kuna dhabihu ya kinabii ambayo ni ya msingi na ni ya muhimu wewe kuizingatia. Nakupa siri, teka hizi baraka hapo ulipo. Najua umeshajiandaa vizuri kwa ajili ya ibada. Kama umejiandaa vizuri kwa ajili ya ibada, maandalizi hayapo katika kupendeza. Maandalizi yako hapa. Ile sadaka yako ya kwanza utakaoitoa kukimbiza hapa ni ishara kwenda kuchokoza jicho la Yesu. Ukichokoza tu Yesu, naye baraka hizo anaziachia kwako. Kwa hiyo usiwe mzembe na usijivute. Ukimwona prophet amepanda, hatua ya kwanza, mwanzo wa jambo, huwa una nguvu. Kile unachokiwaza kukifanya kwa mara ya kwanza, kinaletaga matokeo. Ukianza kujifikiria mara mbili hivi, niende nisiende, niende nisiende, niende nisiende, niende nisiende, wakala naye anakuambia ganda, niende nisiende, anakuambia ganda, niende nisiende, ganda. Unaganda, mwisho wa siku mpaka ibada inaisha na unapoteza kitu chako. Kwa hiyo unaweza ukajiandaa uchukue dhabihu yako, kwa maana ya sadaka ya kinabii, dhabihu ya kinabii. Yaani hii haihitaji maelekezo mengine. Wewe ukimwona tu prophet amepanda, usiwe na mbwembo nyingi. Jisachi hapo ulipo. Dhabihu tu ya kinabii hiyo kwanza ndio sehemu inayokupa siri ya kuteka hizo baraka. Kwa leo tunaelekea kumaliza mwezi wa 6, mwezi wa habari njema. Utakapokuwa mwepesi kuchukua sadaka yako na kukimbia madhabahuni, manake huu mwezi wa 6 unaumaliza kwa habari njema. Hautamaliza kwa habari mbaya. Leo ni Jumanne.
tuna siku 7 zimebakia. Inawezekana katika ratiba Jumanne tunayo moja tena ya kumalizia ibada ya mwezi wa 6. Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Tunaenda kumaliza mwezi wa 6. Hapa ndipo ambapo kuna uwezo na kuna nguvu, kuna kitu cha kubeba, cha kuchukua, ili Roho Mtakatifu akushukie. Unapomwona profeti amepanda madhabahuni, yani ni kwamba anapokanyaga kwenye hii kapeti, anapokanyaga kwenye hii ardhi, manake kuna makumbusho ya mambo mazuri yako hapa kutoka kwenye maisha ya watu. Ukija ukaweka sadaka yako usiongee, rudi hapo, tulia, acha Yesu sasa afanye. Utashangaa ile mafunuo ambayo amefunuliwa siri zako, anakunyanyua. Umetoka wapi? Mwanza huko naona 1 2 3. Ni Roho Mtakatifu tayari ameshamuonesha Yesu, manake anamtumia baba yetu Prophet Jackson Ibrahimu kuhakikisha ana connect na wewe. Matatizo, maumivu ulioyapitia leo anakusaidia kuyafuta. Kwa sababu moja kati ya ishara ya kugundua kwamba huyu mtu anawaza mabaya, unaweza ukamwona hata kwenye ibada amekaa, unajua hiki chuma tayari. Yaani ukimwona tu mtu kwenye ibada unajua hiki chuma kishapigwa. Yaani hapo kilipo kinawaza mabaya. Kwa sababu mtu anayewaza mazuri always ana smile. Hata kama ulikuwa umezeeka unageuka kuwa katoto, unang'ara. Ukisuka msuko wako, kama ni mbenjuo, kama ni matuta 6, kama ni matuta 7, yani bado unaonekana unang'ara. Na hata kama usiposuka, mama yangu, hata kama una nywele nyeupe, lakini nakwambia ukiwa na amani, hizo nywele nyeupe zenyewe zinaondoka, unabaki na nywele nyeusi tu na meremeta. Kwa hiyo futa mabaya, waza mazuri, ili ufungue mlango wa mambo mazuri kwenye maisha yako. Kwa leo tunafuta, na leo ni ibada ya kushughulika na makaburi yote ambayo yalipandikizwa kutoka upande wa baba, upande wa mama, kuja kuzuia ndoa zetu, kuja kuzuia biashara zetu, kuja kuzuia watoto wetu wasisome, kuja kuzuia nguvu zetu za kumiliki na kutawala zisitokee. Lakini kupitia ibada ya siku ya leo, haya makaburi yote yanaondolewa, na kila chochote kinacholeta kumbukumbu ya mabaya kwenye moyo wako kinaondoka. Inawezekana ni mama yako anakuumiza kufuatana na maradhi anayopitia. Usiangalie maradhi, muangalie Mungu. Inawezekana ni mume wako kupitia na hali ngumu ya kiuchumi anayopitia. Usiangalie hali ngumu ya kiuchumi, muangalie Yesu. Huyo ndiye ambaye anaweza karejesha amani ya ndoa yako ikarudi vizuri. Huyo ndiye ambaye anaweza karejesha watoto wako kufanya vizuri. Manake watoto wote katika maandiko matakatifu wameandikiwa kuwa vichwa na wala sio mkia. Lakini hata wewe mtu mzima umeandikiwa kuwa kichwa wala sio mkia. Makaburi yanakuja kuturudisha nyuma, yanatufanya badala ya kwenda mbele tunarudi nyuma. Manake yanaua vitu vyetu, yanazika vitu vyetu. Sasa haya yanayozika vitu vyetu leo, wao ndo wanazika.